Kenyatta kutangaza kuwa kiasi fulani cha fedha kitawaendea wasiojiweza na walemavu katika jamii. Familia mbili katika kijiji cha Mwamanwa, kaunti ya Kisii, inalalamikia kuwa chifu wa eneo hilo anawabagua walemavu, wakati huu shughuli ya kuandikisha majina inapoendelea ya wale watakaofaidika na fedha hizo. Mwandishi wetu Cliff Siko na taarifa kamili. Rais alipotangaza kuwa zipo fedha ambazo zitatolewa kuendea watu wasiojiweza na walemavu ili kuwasaidia kutokana na makali ya corona, jamii hii ilikuwa na wengi wa matumaini kuwa watapata angalau cha kutia mdomoni. Ni jamii ambayo imezama kwenye umaskini, huku ajuza huyu akiwa ndiye tegemeo licha ya kuwa hana hanani akiulizwa haungami. Ni mimi hapana, iko na nguvu, hakuna kitu nita saidia, hakuna kitu. Ni mjane ambaye anamshughulikia binti yake asona uwezo wa kusikia wala kuongea. Na kama kwamba mateso yamekolea bomani hapa, chifu alipokuwa akiandikisha majina ya walemavu wahitaji wa msaada wa fedha alizotangaza Rais Kenyatta, huyo chifu alikaidi kuandikisha majina ya hawa. Salamu mtoto wangu, hakuna kuongea, hakuna namaza tu. Mtoto wa ine iko na mtoto yake, hakuna kitu wa msaidie, mtu msaidie, anatafuta tu kondo, hakuna kuongea, hakuna masikio, unampanya saini. Muulize ilikuwa nini, akaniambia ati ulikuwa inahitajika ulete watu wawili waandikwe wenye hawajiwezi. Kwenda kumuuliza mumeandika, akaniambia akakata simu. Kesho yake ndio nilienda, nikamuuliza ilikuwa nini, akaniambia ati watu waliandikwa lakini majina imeenda. Na hapa kwa kijiji yangu hakuna mwenye aliandikwa, ndio sababu nikasema. Binti huyu mwenye umri wa miaka 29 hawezi ongea wala kusikia. Isitoshe, ni mama wa mtoto huyu mchanga, na kwa sababu ya hali hii wanamtegemea ajuza huyu kwa mahitaji yao yote. Ajuza mjane asiye na kazi wala njia yote ya kujipatia mapato. Wana nakupo samani, anasaidia watoto wangu peke yake. Hakuna mtu asaidie. Nasikia serikali inasaidia paramaru masikini, natafuta mtu anasaidia. Rail Otundo ni mtetezi wa haki za kibinadamu kaunti ya Kisii. People in Kisii, people from some regions in Kisii, like the regions of Nyamira, regions of Majoge and other regions, they are saying there are people whose names have been sneaked in into the list of disabled and yet they are not disabled. So the government should ensure that only the genuine people are the ones who receive these donations that they are going to give to them so that it can be able to make meaning. Mita chache tu kutoka hapa tunamkuta binti huyu aliyezaliwa kipofu. Hata yeye chifu katili alimnyima haki ya kumega kwenye meza ya msaada wa rais fedha za walemavu kukimu mahitaji wakati huu wa COVID-19. Kuna shida ya macho, sioni. Nikuwa nilisaliwa hivyo. Nataka serikali nisaidie pesa, nisaidie huyu mtoto niko nayo. Sita yangu, huyu mtoto wangu anaitwa Linet Tukisare Tumbo. Iko na sita ya macho. Sasa nataka asaidiwe kwa sababu iko na sita yake ya macho. Tangu alikuwa mtoto, nilimtibu wakati alikuwa mjanga. Lakini wakati wengine niliambiwa tujaze fomu. Yungu tuta fanya nini, anda kusaidiwa. Wito wao ni kuwasaidiwe ili waweze kupata msaada huo. Nikiripotia TV47 kutoka kijiji cha Lyatwenya, kata ndogo ya Mwamanwa, Kitutu Chache, kaunti ya Kisii, mimi ni Wycliffe Siko.